Oh, that was not good. No, and the wood break. So hao ni baadhi ya viongozi ambao viongozi wa Kenya Kwanza, upande wa Kenya Kwanza, ambao ndio wanaingia kwenye mkutano huko. And we are trying to see. So baadhi ya viongozi wameanza kuingia na wengine wengi wanatarajiwa kufika. So we can